Karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Na basi mtazamaji, karibu kwenye mahojiano ambapo hii leo tunaangazia shambulizi ambalo lilitokea miaka miwili iliyopita Garissa. Tumelipa kipaumbele ikiwa ni kwamba kesho itakuwa ni miaka miwili mtazamaji. Na chuo kikuu cha Kisii kimejitokeza na kuona kwamba kinaadhimisha miaka hii miwili kwa kukumbuka yale yaliyotokea, kukumbuka waliopoteza maisha na vile vile waathiriwa, na wameandaa mambo mbalimbali ambayo wamefika hapa kwenye studio hii leo kuweza kutueleza. Na basi kwenye studio ni naye Francis Kerongo ambaye ni msimamizi ama anasimamia masuala ya wanafunzi, na vile vile Edgar Marumbu ambaye vile vile anasimamia mambo ya wanafunzi, akiniambia kwamba alikuwa katika chuo kikuu cha Kisii wakati wa tukio la shambulizi kule Garissa. Karibu sana kwenye studio. Asante sana. Tunaona mmevaa t-shirt zimeandikwa 196 as one, your life matters. Mbona 196 inamaanisha nini? Itaanza nawe. Asante Mary. 196 inaashiria kwamba tuna nchi 196 ulimwenguni kote. Na hizi nchi zote ndiyo tuna mipaka ya kimataifa. Lakini kitu ambacho tunaashiria sisi kwetu ni kwamba tuna utu. Utu ndio wa muhimu katika hizi nchi zote. Kwa hivyo tunasema kwamba ndio tuko mataifa 196, lakini haya mataifa yote yana utu mmoja. Kwa hivyo sisi zote tunafaa kuwa wamoja. Hata kama tunatofautiana kirangi, tunatofautiana kidini, tunatofautiana kimira, lakini kitu cha muhimu, Waswahili husema kwamba mtu ni utu. Basi sisi tushirikiane katika utu ambao ndio ubinadamu wetu. Na ikiwa tutaanza kuashiriana kwamba utu ndio wa muhimu, haya matatizo ya gazi ambayo tunaziona, machango ambayo yanatukumba duniani, hasa kama hii shambulizi, hayangetokea. Basi nikizungumza na Bwana Marumbu, je, mumeandaa nini hapo kesho ikiwa ni miaka miwili tangu shambulizi la chuo kikuu cha Garissa? Mbona chuo kikuu cha Kisii? Nadhani sitaanza na yenye tumeandaa kesho. Nitaanza na yale ambayo tushafanya. Kwa sababu tangu hii wiki ianze, tumekuwa na kitu ambayo tumeita Peace Week. Ukitazama hiki kitabu ambacho nimekishika, kinasema Peace Week. Na ndani ya hii kitabu kimekuwa mambo ambayo tumefanya Kisii. Kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hadi leo tumekuwa tukifanya mambo. Watu wana agency wetu wa 196 wamezunguka Kisii, wametangaza umoja, wametangaza amani, wametangaza mambo haya yote. Na jana na Alhamisi pia tumekuwa na training ya kuwatengeneza wale ambao watakuwa wanaenda kule nje kwa makaunti kutangaza amani. Especially mwaka kama hii 2017 ya Kenya, tuko na elections. Na maneno ya elections, unajua tu sometimes Kenya venye huwa inakuwa, maneno ya amani lazima itangazwe sana, ndio wanasiasa na hata Wakenya wenzetu wajue ya kwamba amani lazima ikue. So hiyo ilikuwa jana na juzi. Leo tunawakisha mshumaa. It's called a candlelit vigil. Tunawakisha mshumaa ya kuashiria, kuwakumbuka, kutia makini wale watu ambao walikufa, wale wanafunzi ambao tulipoteza. Na tulikuwa tumeeleza wanafunzi wetu Kisii University ya kwamba kila mwanafunzi ambaye atashika kando anaashiria mmoja, atafute jina ya mtu mmoja, mwanafunzi mmoja ambaye alipoteza maisha yake. Na kwa hiyo usiku mmoja wa leo, huyu mwanafunzi anaashiria ule mwanafunzi ambaye alikufa, na unabeba taa yake. Na kesho pia tutakapomaliza leo, baada ya hayo ma celebrations yote, kesho pia tutatembea Kisii, tutatangaza amani, tutazunguka kwa watu, tutakuwa na procession, na tutarudi kumalizia kwa campus ndani na kukuwa na forum yenye itafunza ma villagers, itafunza wanafunzi wetu, itafunza hata wale ambao wanafanya kazi Kisii. Na kwamba amani ni kitu ambayo inafaa tuitilie makini, especially kama Wakenya. Je, mnashirikisha matawi mengine katika maeneo yote nchini ama ni makao makuu tu ya chuo hicho kule Kisii? Tunaanza na makao makuu kwa sababu hapo ndio penye tulianzia kabisa, lakini kwa hii muda ambayo tunataka kuanza, kuna kitu ambayo tunasema county roundup kwa lugha ya kimombo. Tunataka kuzunguka katika kila county nchini Kenya. Tuna makaunti 47, lakini tuta prioritize yale ambayo yako na shida sana. Marigat, Baringo County, ukienda kule Turkana, Garissa yenyewe. Tunataka kuzungusha hawa mapisa ambassadors ambao tumewafunza. Tumewaambia watilie maanani kuwa na
iyo umakini kabisa. Tuwazungushe huku, lakini pia wakati tutakuwa tunazungusha huku, tutaanza pia na yale makaunti ambayo yana matawi yetu. Ukienda kama Kericho kuna tawi letu moja, ukienda Kisumu kuna tawi letu moja, ukikuja Nairobi hapa kuna tawi letu moja. Tutaanza na hayo. Eldoret tuna actually tawi kubwa sana Eldoret na wanafunzi wengi karibu 1,600. So tutazikuwa tunazunguka lakini tutaanza na matawi yetu, tukishamaliza tawi yetu tuende kwa makaunti zingine ambayo yako na shida ya vita na mambo ambayo kukosa amani. Na wanasiasa ambao hawasaidii, tunajaribu kuona kama tukiongea hiyo lugha ya amani, hata hao wataungana na sisi na waongee. Na wengi wao wameungana na sisi already kwa hapo nyuma katika kutangaza amani. Wengi wamekuja Kisii, wengi wamekuja, tumekutana nao katika masherehe mbalimbali na wametia sahihi katika kitu ambayo tunaita message stick ya kusema ya kwamba tutapunguza kuongea vibaya, tutapunguza kuropokwa. Kwa sababu tukiropokwa, mara moja ama mara nyingine, wa Kenya mara nyingine wanaichukulia vibaya. Na wakichukulia vibaya, mwanasiasa akiropoka na mimi napenda huyo mwanasiasa, nitafanya Kenya nataka na amani itapotea. So wanasiasa pia wameanza kujiunga na sisi. Na tunawaomba waendelee kujiunga na sisi. Ndiyo mwaka kama hii, tuweze kusherekea elections zetu zikifanyika na sio kulia baada ya elections. Bwana Francis Kerongo, je, mbona chuo kikuu cha Kisii, je, muliathirika kivipi ndo posa mkamua kuandaa sherehe kama hizi? Maria, nashukuru sana kwa sababu ya kuuliza hilo swali. Kitu cha kwanza tuseme kwamba binadamu yeyote ambaye aliyaona yale yaliyotendeka Garissa University hangeweza kukaa tu hivyo. Lakini wacha niseme kwamba sisi kama Wakenya tuna tabia ya kusahau haraka. Kwamba kitu kikitendeka, tunang'ang'ana, tunatoa msaada, lakini baada, ghafla bin fu, tumesahau yaliyotendeka. Pale Kisii, sisi tuliona wenzetu, wanafunzi, kama wale wanafunzi wa Kisii, wakiadhibiwa, wengine waliuawa. Na sasa sisi tukatafakari kwamba ikiwa hawa ni Garissa wameuawa, ingekuwa pia ni Kisii. Ilile tendo lingetendeka Kisii, basi wanafunzi wetu pia wangeathirika vile vile. Basi tukawa tumeshikwa na ile hocha, tukawa tumeshikwa na ule moyo wa kusema kwamba sisi sharti tuanzise uhamasisho ya kwamba lazima tushirikiane walimu, wafanye kazi, wanafunzi, wanakichichi, sheria, ili kuona kwamba changwa kama lile lisicho likatokea Kisii. Na hivi ni kusema kwamba mwaka uliopita pia tulifanya hisi sherehe. Ichapokuwa mwaka uliopita tulifanya tu kwa udogo. Tulifanya ile kukutia vigil kisa na procession, basi tukamalizia hapo. Lakini vile mwenzangu alivyosema, mwaka huu tumetenda mengi. Tumeenda wingi kwa sababu tunasema kwamba yale ya Garissa yanaweza tokea tena sababu sisi tumesahau. Na lakini yule mwenye anapenda kuathiri hachasahau, yeye bado anapanga ya kwake. Ni kweli. Ndio maana sisi tunacharibu kuhamasisha, tunacharibu kutoa trainings, tunacharibu kuinduct people ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Tuweze kusema kwamba Garissa isiche ikatokea kwenye chuo kingine nchini Kenya. Na la pili ninalosema ni kwamba kuanzisha kwa 196 as one ambao ndio chanzo ama ndio tuseme kama vehicle ambayo inabeba hii chanzo yetu ya amani. Ni kwamba nilipoenda Marekani baada ya Garissa, lile changwa la Garissa lilitendeka kama niko Tanzania. Nilikuwa Tanzania ile tarehe, ilikuwa Good Friday, nakumbuka tulikuwa na baba Skof Chuda Taduichi Ruwaichi, akaamka akaniambia, Kenya mumefahamiwa, maharamia wamewafahamia, ni kama chuo chako, sababu hakuwa anajua tofauti ya Kisii na Garissa. Niambia chuo chako kimefahamiwa. Mimi nimetoka na ghafla kuangalia nikaona ni Garissa. Nilipoenda Marekani nimeona kwamba Marekani wametenda images, wameweka a lot of emphasis. There is vitu wametengeza pale ya kukumbuka. Lakini Kenya hatukufanya. Ndio maana sisi tukafikiria, tukatafakari na wenzetu na wanafunzi, tukasema sharti sisi tuwakumbuke. Na hivyo tumechukua hii iwe kama chanzo, like a stepping stone, ya kutukumbusha kila mwaka tunataka amani. Je, kuna mikakati ipi ambayo imewekwa Edgar katika chuo kikuu cha Kisii kuhakikisha kwamba mnazuia tukio kama lilo shuhudiwa kule Garissa? Mikakati ni mingi, lakini nitaanza na moja ambayo tunaichukulia kuwa ya makini kabisa. Rais wetu huwa anasema usalama unaanza na wewe.
Na ili usalama uanze na wewe inamaanisha wewe mwenyewe kama mwanafunzi, wewe mwenyewe kama mwalimu Kisii University, wewe mwenyewe kama mkazi wa Kisii unafaa kujua nani wanakaa kando yako. Mm-hmm. Na ndipo mwaka uliopita slogan yetu ya kampeni hii ilikuwa let your neighbor know you. Mm-hmm. Muache jirani akutambue. Na ukiacha jirani akutambue na wewe umtambue, utaweza kujua. Ukikumbuka Garissa kile ambayo kilifanyika ni kwamba yule ambaye aliongoza hiyo attack alikuwa mwanafunzi kutoka Kenya hapa, kutoka university yetu moja hapa. Kama watu wenye ambao walikuwa wanaishi karibu na huyu mwanafunzi, mm-hmm, wangemtambua vizuri, mmoja wao angeweza kugundua ya kwamba huyu kuna kitu ambayo anafanya yenye sijui ni nini, lakini si ya kawaida. Na akigundua hivyo, anaweza akaambia askari, anaweza akaambia mtu yeyote. Na akishamueleza hivyo, basi ataweza kuchunguzwa kwa makini na jambo kama hili litakosa kufanyika. Nani. So kama Kisii tunaeleza wenzetu, tunaeleza wanafunzi wetu, tunaeleza walimu wetu, wafanyikazi wetu na hata wakazi wote wa Kisii, muache jirani ya kutambue. Usikae na mtu kwa ploti moja, umekaa naye miaka mbili, na hata hujaenda kuomba chumvi kwake. Wakati mwingine si ati hauna chumvi, uko nayo, lakini unaenda tu kubisha ili umsalimu, ili akujue. Hilo ni la makini kabisa. Kando na hayo, kabla nimwache ndugu yangu aendelee. Kando na hayo, kuna mengi ambayo kiusalama tunajaribu kushirikiana nayo. 196 as one inajaribu kutengeneza mikakati ambayo inaweza ikaeleza watu, ika enable watu waeleze maafisa wa usalama haraka sana. There is an app, kuna application ambayo tumetengeneza 196 as one, ambayo ukidownload kuja kwa simu yako messages zinaweza enda. And then kuna hii ambayo inaitwa USSD code, ambayo ukiwa uko mahali na unataka kujua kama umeona mambo, jambo ambalo haliko kikawaida na unataka kueleza mtu, unaenda tu hapo unafinya USSD code na inaenda kwa maafisa wa polisi. So kutengeneza vitu kama hivi vinasaidia watu, hata kama umekaa kwa chumba chako unaweza ukatuma ujumbe haraka ukiona kitu ambayo haliko salama. So hayo na mingine ambayo nadhani ndugu yangu ataongeza inajaribu kutuweka tuwe salama kidogo. Lakini la makini ambalo tunaeleza watu ni muache jirani ya kujue. Jua yule ambaye anakaa na wewe, jua yule ambaye anatembea na wewe, ndio usikuje ukashangaa baadaye. Natumaini Mary, tuseme kwamba lile alilolisema la kwanza kwamba kuacha jirani yako akujue. Ukikumbuka miaka iliyopita hapa nchini Kenya, tulikuwa na intelligence ambayo ilikuwa mzuri sana kwa sababu Wakenya walikuwa wanatamaniana. Kwamba walikuwa wanaheshimu Mkenya mwenzako, ukimuona unamtamani. Ukiwa unamthamini, basi uwezi ukaacha changu alikamtokelezea. Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya cha muhimu ni funzo la kutuambia kwamba lazima tuwe patriots. Lazima tuwe Wakenya ambao tunapenda nchi yetu. Lazima tuwe Wakenya ambao tunapenda jirani yetu. Ikiwa tunachipenda, kumbuka kwamba kama unachipenda, sharti umpende mwenzako, kwa sababu yule mwenzako asipokuwapo na wewe ni kama haupo. Kwa hivyo kwani tuna we depend on one another. Kwa hivyo haiwezekani ikawa umechitenga, ikawa umemwachilia mwenzako na uweze ukaendelea na maisha. Lakini hata hivyo pale Kisii University pia katika upande wa wanafunzi tuko na student body ambayo iko very positive, very proactive. Wakisikia neno lolote lile wanalisema mara moja. Tuko na security team ambayo iko swali kabisa na screening zao, na mara kwa mara wanaingia kutoa intelligence report ni nini inaendelea. Alafu tuko na uhusiano mwema sana na polisi. Sisi tukiwa na shida lolote, polisi wanaingia hata kabla watu wengine wafike, kwa sababu ya uhusiano wetu. Tunawasiliana, wanakucha kwetu, hata wengine wanasoma pale chuoni. Kwa hivyo kuna ule uhusiano mwema ambao tunautaka. Basi pengine uzungumzie kidogo iwapo unaunga mkono uwepo wa KDF Somali kwa mtazamo wako. Warejee nchini ama wasalie huko? Kwa sababu wengi wanasema ndo chanzo cha haya yote. Najua wengi wanasema ndo chanzo cha haya yote, lakini nitasema hilo ni rais wetu alichaguliwa na Wakenya ili aweze kujua kufanya maamuzi kama hayo. Mimi kama Edgar kwa mfano, ninaweza kuwa na perspectives mbili. Ninaweza sema ya kwamba KDF ikiwa Somalia, hawa watu ndio wanazidi kusikia uchungu wakiumizwa na KDF na wanakuja huku kutuumiza pia sisi. Lakini pia nikifikiria hivyo nitajiuliza, KDF wakitoka Somalia waje Kenya, nitaamini aje hawa watu ambao wanakuja kutuua kila siku? Ya kwamba hawatajipanga tena na wajiambia hao wenyewe ya kwamba hawa watu ambao wamekuwa kitusumbua hapa kila siku, tuende sasa tukamalize, wajiunge nguvu tena. So nikiwa kwa mambo kama hayo, ninaamini tu na kusema ya kwamba
Raisi wetu ako na watu ambao wa security ambao wanajua vile kunaenda, wanajua vile hali iko. Mm-hmm. Mimi sina hiyo ujumbe nini. Na nitasema ya kwamba yeye akielezwa mambo zote mbili, aelezwa ya upande huu, aelezwa ya upande huu, ataweza ku make decision ya kwamba itasaidia Wakenya wote. Lakini decision ambayo ata nini? Mm-hmm. Ni jukumu langu kama Mkenya kumunga mkono. Maoni yako na kwa ukicheka sisi ndio tutasema. Nacheka kwa sababu unacho swali hilo ni swali suli sana Mary, kwa sababu kila Mkenya kweli yako na hisia zake kulingana na haya yaliyotendeka. Lakini mimi napenda sana kandanda. Nilicheza, ninapenda kuangalia. Na ninachua kwamba timu yangu ni Manchester. Manchester United, ishindwe, isishindwe, bado niko Manchester. Basi, ndio maana niko ready hata hivyo. Basi, ukweli ni kwamba, ukiwa we ni coach, na unaona timu yako inaenda chini, una strengthen attack. Kwa sababu ukiattack, utafanya wale defenders warudi nyuma waende kudefend. Wakiwa wana defend, kwako kutakuwa kuko huru. Kwa hivyo mimi sina hoja kabisa na nasema kwamba wako sawa sawa, wasalie huko. Ichapokuwa kuna kitu ambacho nasema niseme. Kwamba lazima tukumbuke kwamba wao pia ni binadamu, wana utu kama sisi. Lazima tuweze kukaa karibu na wao, tuweze kuwapatia intelligence advisory, tuweze kuwasupport, wasifeel kama wako secluded. Kwa sababu, tukiwafanya hivyo, basi pengine hatuwadhamini. Nani yao, magaidi? Ya, hapana, ama KDF wetu, wale KDF wetu. Hivi kwamba, hii ishara ambayo president amefanya, ghafla kufika tu Somali, mimi nilishabikia sana ile. Kwa sababu ilionyesha kwamba, hawachawachiliwa, wanadhaminiwa na nchi yao ambayo iliwatuma. Na kwa hivyo mimi nafurahia wacha wakae, hata kama kuna watu ambao tunalia kwa sababu tulipoteza ndugu zetu, dada zetu Elade huko. Na tuliomboleza. Na hiyo pia iko mmoja wapo ya kile ambacho tunaendelea kukishughulikia katika mwaka huu wa ukumbusho wa hii sera zetu hizi. Lakini tusije tukasahau kwamba wakati askari mmoja anapopoteza maisha, ameyapoteza kwa ajili yetu, sisi ambao tuko. Kwa hivyo, it is important sisi tumukumbuke, sisi tumutamini, na sisi tuweze kufanya chochote kile ambacho tutafanya. Ili waweze kuendelea kuona kwamba wako na tuko na wao. Na tukimalizia pengine, ni nini ambacho ungependa serikali ifanye, ambacho haifanyi? Tanzania na wewe. Ili kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa humu nchini, na vile vile uwiano na Wakenya kupendana. Ya kwanza nitasema ya kwamba, ujumbe ambao rais anashinda akiambeleza wa Kenya ya kwamba security inaanza na wewe ni muhimu sana. Na mimi nitamueleza tu kwa hiyo ujumbe aengeleze kitu moja. Kuna hii value ya nyumba kumi initiative ilianzishwa muda kidogo uliopita, na nadhani mtu ambaye alianzisha alikuwa na umuhimu fulani. I encourage wa Kenya wakaweze kujuana kabisa, wakaweze kukaa pamoja kwa pamoja, wakaweze kukaa kwa kimoja, ili mtu yote akitaka kuingia katikati yao anaweza kufanya nini, anaweza wanaweza kutoa hiyo habari nje haraka haraka, ili mambo kama haya yasitupate bila kujua. Kwa sababu mambo kama haya yakifanyika yanatuumiza sisi wote. Yanatuumiza kuanzia kwa rais, kuanzia kwa makamu wake, paka chini sisi wote tunaumia. So wakaendelee kuumiza wa Kenya, wakajuane, wakapende amani, wakaweze kupendana kabisa, wakaweze kukua kwa pamoja na kukua patriotic, uzalendo kwa nchi yetu. Ni muhimu sana. Nafikiri kuna kitu ambacho mi huwa kinanikera kidogo. Kila mara unasikia kwamba hii ni security report, watu hawafai kujua. Hilo jambo ni mbaya sana, kwa sababu huwezi fanya mtu ambaye anahusika asiweze kujua ni nini kitakachomwadhiri. Kwa hivyo ndio kuna upande ambapo lazima ufiche, kwa sababu huwezi sema sasa kuna watu 100 hapo wanaenda kuwaua. Pengine itastua watu wafe hata kabla wacha uwao. Lakini kuna yale ambayo tunasema share the information. Ikiwa kuna maneno ambayo yako, kwanza tuko na security committees kwa county, tuko na security committees kwa sub counties. Lakini ni mara ngapi hawa watu wanashirikiana zile barasa ambazo tuko nazo? Ni nini kinaongelelewa pale? Kwa hivyo mimi nasema kwamba kuongezea na hile hali ya nyumba kumi, serikali wasiendelee kuficha information ambayo ni important kwa Wakenya kuthamini kuweko kuwa kwao kwa Kenya. Na mimi kila mara husema inabidi actually sisi kama Wakenya tukumbuke wimbo wetu wa taifa. Tukumbuke ni sara tunaomba, tukumbuke ni commitment tunafanya, ili kwamba sisi Wakenya wote tudhaminiane
na tuweze kufikiri kwamba huyu mwenzetu akiumia mimi nimeumia, huyu mwenzetu akiuawa mimi nimeuawa. Na tukianza kutokea hapo, tuanze kutoa hii maneno kwamba hii ni kazi chukumu la serikali. Hakuna serikali bila raia. Kwa hivyo zote tuchumuike pamoja katika hali ya kuonelea hii maneno. Naam. Kuhusiana na basi maadhimisho hapo kesho, sekunde 30 tu, tutawaambia nini wa Kenya? Nitawaeleza wa Kenya ya kwamba kujua pahali ambapo tumetoka huwa muhimu sana, kujua pahali ambapo tunaenda. Na mambo kama haya ambayo yamefanyika huku nyuma, tukiyakumbuka kwa makini, tunaweza kutengeneza njia yetu ambayo tunaenda. So tukiungana pamoja kusimama na Garissa University College, hawa wanafunzi ambao walikufa ni nyota ya Kenya. Kama wangekuwa saizi, labda wengine wangekuwa wamegraduate, mwingine angekuwa daktari mahali, mwingine angekuwa economics mahali, ekonomi ya Kenya ingepanda, lakini hawako sasa. So tuwe pamoja tukikumbuka yale ambayo yamepita, ili tukaweze kutengeneza mbele na tusiweze kushtuliwa na mambo kama haya yakikuja tena in future. Naam. Fikra langu ni kwamba mtu hawi bila kutafakari aliyoyapitia. Sisi kama Wakenya sote kwa jumla, naomba tafadhali tutafakari kwamba yule ambaye ameenda ametoa Ukenya fulani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuanze kutafakari na kudhaminiana ya kwamba kila Mkenya ana umuhimu. Awe sio jirani yako, awe sio kabila lako, awe sio dini yako, awe sio ni opposition ama ni Jubilee ama ni NASA, hatutaki kuchua, lakini kitu cha muhimu ni kwamba thaminiana kama Wakenya. Tudhaminiane, tuwe wazalendo. Na asante sana na shukrani sana kwaweza kufika. Ujumbe umefika. Na bila shaka mmechukua hatua ambazo ni za maana sana. Natumai kwamba Wakenya wengine vile vile wataiga mfano wenu. Kila laheri na hafla ya hapo kesho. Labda kabla tumalize, tuna zawadi kidogo kwako na tunapenda kuuliza ya kwamba Wakenya wengine wakaweze kutusaidia kufanya hii kampeni yetu. Iko online vile vile. Facebook hapo ndio penye youth wako na vijana wengi. Na hao ndio tunajua ya kwamba hawa ndio wanatargetiwa na hawa maharamia. Al-Shabaab wanatafuta watu ambao ni kama mimi. Mtu amesoma, anajua vizu, anaweza kufikiria haraka, wanatafuta watu kama hao. Na watu kama hao wanapatikana Facebook, wanapatikana Twitter, wanapatikana Instagram. So kampeni yetu tumeipeleka online vile vile. Na tumependa kuomba wa Kenya. Naitwa 196 as one. 196 as one. As one. Ukienda Facebook utafute hiyo, ukienda Twitter utafute hiyo, like hiyo page, weka message yako hapo, support Garissa University College. Na kwa ile zawadi ambayo tumesema, tumekuletea kidogo. Najua umetuona tumevaa t-shirt ya 196 as one. Sasa faka again. Sijui unapenda black ama red. Mwelekezi wangu ananiambia tumoja ni yake. Yeye tutampa nyeusi. Tutampa nyeusi, atapewa nyeusi. Yeye atapewa nyeusi. Utachukua red. Yeye atapewa nyeusi. Sio na wasiwasi. Mimi ni yangu. Asante sana. Karibu sana. Hapa nyuma hata tuko tumeona wanasema let your neighbor know you. Wacha jirani yako akujue. Kabisa. Alafu hapa mbele wapo wako wanaona kwa karibu sana. 196 as one. Na ukiona kwamba tunasalimiana, tunasalimiana mataifa yote duniani, yote tunasalimiana. Na mapenzi. Yes. Kesho mimi hii basi. Asante sana. Sare langu la kesho. Asante sana. Tafadhali va, piga picha, weka Facebook. Nashukuru mwelekezi wangu amenikumbusha. Msimsahau bure hii, anasema ni atakunyang'anya. Nenda kumpelekea hii. Tutampelekea hii. Haya, asante sana. Asante sana. Na shukrani kwa kuweza kukuja. Mnaweza tulia kidogo, tumalizishe taarifa zetu, halafu tuondoke pamoja. Asante Maria. Na mtazamaji, amekuwa ni Francis Kerongo na Edgar Marumbo ambao wanasimamia masuala ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Kisii katika azma ni makumbusho, mtazamaji, ya mauaji ya kinyama ambayo yalitekelezwa na magaidi huko Garissa. Mtazamaji, shambulizi ambalo watu 144 walipoteza maisha yao huku 79 wakijeruhiwa. Na mtazamaji, wa Kristo hasa ndio waliouawa zaidi, na mashambuliaji wanne waliuawa, wale ambao walitekeleza shambulizi hilo, mtazamaji, ikisemekana kwamba shambulizi hilo ni baya zaidi tangu shambulizi la mwaka 1998 ambapo kulikuwepo na shambulizi la kigaidi kwenye ubalozi wa Marekani. Na basi mtazamaji, siku ya kesho sisi wote tuungane kama Wakenya, tuweze kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao katika shambulizi hilo, na vile vile wale walioathirika, kwa sababu wale ndio wanaoishi na makovu ya shambulizi hizo ambalo liliathiri ama lilikumba taifa hili kwa jumla.
Na basi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba pamoja na mbunge wa Mandera Magharibi Mohamed Mahmud wameongoza viongozi wengine kutoka Mandera kutana na watu wa jamii ya Gare ambayo inaishi jijini Nairobi. Mkutano huo ulifanywa katika uwanja wa Sir Ali Muslim karibu na mtaa wa Eastleigh. Viongozi hao walipuzilia mbali azimio la baraza la wazee wa jamii ya Gare ambalo lilipendekeza viongozi ambao walichaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 kung'atuka ili kutoa fursa ya viongozi wapya. Gavana Roba alisema kwamba azimio hilo halina msingi wowote, huku akisema yafaa viongozi wachaguliwe kulingana na sera na utendakazi wao. Walipuzilia mbali harakati za seneta wa Mandera Bill Okero kubuni chama kipya cha Economic Freedom Party, huku akisema kaunti ya Mandera sasa ni ngome ya Jubilee. Gavana Roba alisema tarehe 9 mwezi huu atazindua rasmi kampeni ya kupigia debe chama cha Jubilee mjini Mandera ili kuhakikisha chama hicho kinaibuka na ushindi. Roba amesema wapinzani wake wameogopa kushiriki kura ya mchujo ili wapiga kura wafanye maamuzi. Ama sera anazosimamia, na kama sisi ambao tumepata fursa ya kuweza kuongoza ni kwa sababu ya kuangalia maendeleo uliofanya vile umeweza kukua kiongozi ambao anasimamia jamii yake. Sasa wenzetu wanajaribu kuunda party mpya in this era in Kenya. Wewe jamaa kweli kichaoni tamam? Amana. Wako dunia gani? Sawa ndani Kenya wako wapi? Sasa kile walitoka ni demokrasia. Walitoka demokrasia. Jubilee ilisema itafanya primaries ambayo ni free and fair. Tuliungana kwamba kila klani ya Gare itapata haki yake, ama sivyo? Ndio. Tulisema kila Gare akiwa ni mwanaume, mwanamke, mzee ama kijana atapata haki yake. Na mtazamaji, kufikia hapo itanibidi nimeenda zangu, mwelekezi ananiambia muda wetu umekwisha. Ningependa sana ama ingekuwa ni mapenzi yangu tungekuwa na marudio ya mirindimo, lakini pengine hapo kesho. Na basi tutakapoondoka mtazamaji, tutakuacha na makala ya Dau Elimu ambayo huendeshwa na mwalimu Franco Tena, ambapo ameniambia hii leo wako katika shule ya upili ya Chania huko Thika, ambapo hii leo mada ni majukumu ya mwalimu na utendakazi ndani na nje ya darasa. Mtazamaji, basi nenda zangu kutayarisha makala ya KTN leo wikendi, ambapo leo ni Jumamosi, tutakuwa na wako wapi. Hii leo sitakwambia ni nani. Ungana nasi ili uweze kujua tumekuletea nani ambayo ulikuwa unamtaka kumuona sana. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.